Ilikuwa ni goma nzito kabisa aliyoianzisha Batrande kutoka Burundi hapa wakaingia kusaka saka goli muhimu. Nafasi kama hili kwa Madrid kabisa kwa timu ya Sudan Mohamed Eitahir akishindwa kuweka kitu kimiana kabisa hapa alichelewa kufanya maamuzi mazito ili kutumbukiza ule mpira ndani ya nyavu zake Abdi Kadri Mohamed lakini bila shaka kwa ndio hivyo mambo hayakuwa rahisi kwa angalia hapa kaletwa nzuri kabisa akaiweka ndani Idris Bilali akiandaliwa pasi ya juu kwa juu na Abdi Hafid akawa ameandika goli muhimu la kuongoza hapa kuamsha na kuweka kwenye hali nzuri kabisa mashabiki wao wa Somalia hapa alipaa juu kwa juu kabisa kanikumbusha ingavi akifunga goli sawa kama hili Kenya kifunga hihi Sudani magoli matano kwa sufuri papa hapa ndani ya Jomo Kenyatta mambo leo himaya ya Kisumu walipata raha kweli kweli hapa goli la kuongoza na bado hawakukomea hapo wakawa wana kiu tena cha kuendelea kabisa kwenye sakasaka zao angalia akaingia tena kwa uzuri kabisa akawiki kakwenda moja kwa moja kama lina mlango huyo ni Abdi ambaye alisaidia kufungwa kwa goli la kwanza hapa mlina mlango Ahmed wa Sudan akawa yuko tisti kabisa tena ikawa ni saka saka nyingi sana alikuwa ameingia tena kwa uzuri kabisa jezi nambari 8 huyo Mohamed Daudi bila mafanikio hapa wakapangua pangua hapa kiukweli Saka saka baada kawe inaendelea ilikuwa nafasi nzuri yake mchezaji Abdul Hafid Abdi lakini mwisho siku goalkeeper Ahmed Osman lazima uweze kumpongeza vizuri lakini ukiangalia hapa alivyoingia tena hapa vijana wa Sudan hawapo famoyo wamejaribu kuweza kupata goli kupitia kwa nahodha wao zungumzi Yasser Awadhi lakini shuti la kwake mita chache tu likaweza kwenda nje halikumsumbua Abdul Kadir Mohamed lakini mwisho siku angetulia tu bila kuweza kupaa juu Abdul Kadir Mohamed tulikuwa tunazungumza masuala mengine Wakawa tena ndio wako kwenye harakati ya kuwinda goli hapa Somalia kwenye ubora wao kabisa kiwa naingia Idris Bilali kwa uzuri akaleta kule saka saka nyingi tena mwisho wa siku kajazwa kile kitu ndani kijana Mohade Abdul Kadri huyo kaweka kitu ndani goli la pili goli ambalo kikweli tena walienda kusherehekea pembeni kwenye mashabiki wao wanawasalimia hapa wakiwa wamewapa raha kweli kweli katika mtanange huu ambao walikuwa wanahitaji ushindi muhimu kazi nzuri alifanya dogo huyo mwite Idris Bilali cha kufunga bao la kwanza akaweza kuchangia goli hili kwa sababu aliweza kumuona mahali alipokuwa Mohad Abdul Kadir akawekewa mpira pale pale ambapo anautaka Mohad alichokifanya aliupiga sahihi mpira ukagonga mchumo ukarejea alafu mwisho siku goalkeeper Ahmed Osman akakosa muangalie Mohad tena hapa licha kwamba alikuwa amefunga bao la pili kwa Somalia lakini anakuja hapa anajaribu kuhakikisha kwamba goal linapatikana akajituma akaja Idris Bilal lakini ule mpira baada ya kuweza kuwakosa wachezaji wa Sudan akaweza kaupata Mohamed Omar lakini mwisho siku goma ikawa ni magoli matatu kwa bila upande wa Somalia mashabiki wakafurahia lakini kikubwa kabisa Somalia wakaondoka na alama tatu magoli matatu kwa bila dhidi ya Sudan